watazamaji wangu, inabidi hata mimi niweze kutafuta njia wakati napoenda kuwaletea habari hizi. Manake maji yameweza kufurika, tunapoona ni kwamba mto wa Voi umeweza kuvunja kingo. Nsegeta sororoka. Na ndiposa basi tuko hapa maeneo haya ya Sofia ili kuja kuwaletea habari jinsi inavyozidi kuendelea baada ya mto wa Voi kufurika na kuvunja kingo. Katika picha zetu ambazo mtayarishaji wa picha atakazoweza kuonyesha ni kwamba utaona hasara ambayo watu wengi wameweza kukadiria, wale wa kuuza matofali, wale wa kuuza mchanga, vile vile pia baadhi ya nyumba ambazo zimeweza kubomoka. Ungana nami MC Miners ndani ya Davida TV. Wanasema mvua ni baraka, japo kwa wengine imekuwa ni kama hasara. Ukiangalia upande wangu wa nyuma maeneo haya, hapa pote palikuwa ni mahali ambako pameweza kupigwa matofali, na hivi sasa watu hawa wanakadiria hasara ya kima kikubwa sana cha hela. Ni takriban milioni kadhaa, maana sio matofali tu ambao wanaweza kutegemea, bali hata pia na mchanga wa kuweza kujengea. Mvua hii tangu imeanza kunyesha kuanzia mwendo wa saa 8 usiku alfajiri, basi imeweza kunyesha ikikata ya kunyesha na kukata, na hivi leo imeweza kufanya hasara ambayo haijulikani watu hawa wataweza kupata fidia au wataweza kulipika vipi. Hapa pia tuko katika mashamba kadha ya watu, na vile vile katika picha zetu zitakazo kuja hapo utaweza kuona hasara ambayo wakulima wetu wameweza kupata. Je, tutaweza kupata lishe ya kuweza kujikimu kula sisi wenyewe kando na kupata lishe ya kuweza kuuzia wengine? Na je, tutaendelea kujenga iwapo matofali ambayo yalikuwa kitarajiwa kuweza kuuziwa watu yameweza kupata hasara, yameweza kusombwa na maji, na hivi sasa utaweza kuona kuna watu wanaweza kunusuru japo matofali mawili matatu ili wasiweze kuingia hasara kabisa. Nitaweza kukuletea taarifa hizi na nyingine zaidi pindi tu sitakapoweza kutuadia. Davida TV, tusonge pamoja. Ujambo mtazamaji wangu. Sijambo kabisa. Mvua kama hii iliweza kunyesha mwisho lini mtaa huu wa Sofia? Kama miaka mitatu ama minne iliyopita. Na je, imeweza kuwa na kuathiri pakubwa kama ya sasa? Imeathiri kwa sababu gani? Watu walikwenda kazini kama leo Jumatatu. Watu wamechelewa kwenda kazini. Barabara pale ilikuwa imefungika kama paka saa 2:30 hapo. Mm-hmm. Barabara ndo maji aliachilia barabara. Watu wamechelewa hapo, imezuia vitu vingi sana. Watu walikuwa waende shambani, wenye kwenda shambani wajaenda, wakwenda kazini wajaenda. Lakini tunashukuru bado pia inaleta faida kwingine kama kwa malisho shambani huku. Mm-hmm. Inatoa mboga, tunakula vizuri, tunaishi vizuri. Lakini iko na pia sehemu zake zinaathiri. Unasikia huko Shauri Moyo imebeba nyumba za watu huko. Hapa kuna majirani zetu wameathirika, hapa wamebebwa na maji hapa, hata asubuhi si ndio tulioamsha. Vitu kama hivi. Kwa hivyo imeweza kuleta hasara vile vile na ina faida zake. Kuhusiana na maoni yako. Hasara ziko juu, faida ziko chini kiasi. Kuti kulingana na hii ya leo. Ya leo. Aye. Na wewe kama wewe mwenyewe binafsi, unaona je, ule wakati shirika la kutabiri hali ya anga iliposema kwamba kutanesha mvua ya El Nino, watu wakaambiwa waweze kujipanga. Baadaye rais akaja akajitokeza na akasema kwamba ilikuwa ni utabiri wa hali ya anga usio mwafaka. Aye. Kwa hivyo haitakuwa mvua ya El Nino. Na hapo mbeleni walikuwa wameweza kutenga pesa za kuweza kusaidia watakaweza kuathiriwa na janga hili la mvua ya El Nino. Je, unaona kwamba ilikuwa ni serikali kutuhadaa kwamba ilikuwa si mvua ya El Nino, au hii ni mvua ya El Nino? Inaweza kuwa ni mvua ya El Nino, lakini mimi ningewashauri vile vyombo wanavyotumia kwenda kupima hali ya hewa wa advance viwe vya maana zaidi, wasio wanachukua habari za uongo na kutuletea.
Sasa walitangaza ni sawa na wakarudi wakatuambia hakuna mvua tena. Sasa wenye walikuwa wamejiathiri wakaona hakuna mvua, labda wengine walirudi mahali pao wakatuliwa kijua hakuna mvua, hakuna mvua, alafu mvua ndio hii inanyesha sasa. Na ukiangalia serikali ya kaunti ya Taita Taveta imeweza kujipanga vipi ili kuweza kunusuru watakaoweza kuathiriwa na hali hii ikiendelea kuwa? Venye wamejipanga, mimi kama ninavyojua, yani kama kuna shirika la Msalaba Mwekundu pale, niko naweza kama wanaweza shirikiana na wao, kwa sababu ni kaunti yetu hii. Tusipoiangalia itaangaliwa na nani? Kwa hivyo serikali ya kaunti kulingana na mikakati yao, je, wameweza kujiweka katika hali ya kwamba jambo lolote litakaloweza kutokea wataweza kuwa katika mstari wa mbele wakishirikiana na mashirika mengine ya kijamii kuweza kunusuru watu? Wanaweza wakishirikiana vizuri, wanaweza wakafanya maendeleo. Na wao kama serikali ya kaunti, je, wamejipanga? Ama wewe kama mwananchi unaona vipi hali hiyo? Serikali ya kaunti naona bado haijajipanga. Juu hata asubuhi pale watu walikuwa wanavukishwa na watu wa kawaida tu, wala watu ambao wamejitolea tu kusaidia, si watu walikuwa wanalipa, watu walijitolea tu kusaidia wavukishe watu. Shukrani sana kwa maoni yako ndugu. Asante. Asante sana. Nipo katika daraja hili la Mkoloni ambalo lilijengwa wakati reli hii ilipokuwa inajengwa. Na ni takriban miaka 26, 27 hivi tangu mvua kubwa ya El Nino kunyesha na daraja hili kuweza kufunikwa na maji pamoja na daraja lile lingine la pale Kaloleni. Basi watu walitarajia mvua ya El Nino na baadaye tena kuambiwa kwamba ni mvua ya kawaida tu itakayoweza kunyesha. Ila mambo yanayojitokeza kwa sasa ni kwamba mvua hii ni kama mvua ya El Nino. Je, serikali ilijiandaa vya kutosha kuweza kunusuru watu watakapoweza kuathiriwa na mvua hii, au ilikuwa ni hila tu ya kuweza kufuja pesa za kuweza kusaidia watu? Maswali mengi yako miongoni mwa watu na wanazidi kujiuliza, hasa baada ya kwamba wanazidi kukadiria hasara ya kila kitu ambacho wanaweza kufanya, ikiwemo ni matofali kusombwa na maji, vyakula mashambani kuweza kufunikwa na kuweza kuharibiwa, watu kubomokewa na manyumba, hali watu wameweza kutulia. Je, serikali ya kaunti ya Taita Taveta ikiongozwa na mstahiki Gavana Andrew Mwadime imejiandaa vipi kwa ajili ya hali kama hii? Ungana nami ndani ya Davida TV nikiweza kukuletea habari kemkem na jinsi mvua inavyozidi kuathiri watu ndani ya jimbo la Taita Taveta.